ask what you mean. Why are you wrong? Why are you wrong? Itabidi aongee hivyo. Itabidi uongee maisha. Leo au umesoea sana. Si amezoea tu wewe hivi waje tu. Ah, umesoea. Umesoea. Umesoea waje kujigidi huko polisi. Sio wacha. Nini? Wacha wewe toroka uone, toroka uone. Nini bana? Sikia. Wewe. Ah, toroka na vijiji. Ah, sikia. Ametupigia huko polisi. Ah? Hivyo ah, sikia, sikia kama ni polisi sasa. Nimekuja hapa ni mara ya 10 nimeiba hapa. Ini mara ya 10 nimeiba hapa. Umeiba kwetu mara ya 10. Eh? Ini mara ya 10 kama mjui na mnataka kunishika. Siku ya mwizi ni ngapi? Sini 40. Eh, si ndio sasa simuona mnataka ku break rules ya medali. Sasa mnataka kunishika kwa siku ya 10 aje? Si umeiba. Hakuna mwizi nishika kwa siku ya 10. Ah. Mwana mfukiria siku ya mwizi. Na unaenda? Siku ya mwizi ni 40 bana. Amwizi ni shika, sasa mungoje mpaka siku ya 40. Anasema kweli hapo. Yaani amebakisha siku 30 peke yake. Na hii medali siku ya mwizi ni 40. Tunatumia huko kama ni advantage. Ikifika 39 na wako naenda kanisa. Allah! Allah!